Nataka kushuhudia mimi ni Hussein kutoka Singida. Karibu. Ama nilipata matatizo kidogo, nilikuwa tembelewa na washirikina, nyumba ina gongo usiku wanapanda kwenye basi nani mabati juu. Wanaingia usiku wanaanza kukuna nini? Kuwezeka nyumba. Wanafanya inaitwa nini? Wanakaua nyumba. Nimetembea kila wakati. Usipokee na Yesu wa Filisti, watakufanyisha watapaua nyumba usiku. Msikilize vizuri ushuhuda wa huyu baba, sawa? Yes. Nimetembea kila aina ya waganga, lakini nashukuru mdogo wangu ambaye anakaa Moshi akaniambia usihangaike kaka yangu, kuna na biesta hapa nitakutumia maji kwenye gari. Hawa ni size yao. Say hey! Say hey! Wewe usihangaike, kuna mtu anawamudu hawa. Ndio. Mungu hata anawamudu kiurahisi sana. Yes. Mungu wangu akutapa kila na paue nyumba yako usiku. Ndio. Yes. Baada kusikiliza ushuhuda huu hawa wamekufa. Karibu baba. Akanitumia kwenye gari ya Kandahari. Akatuma maji kwenye Kandahari. Nikaenda nikaipokea, akanielekeza namna ya kuyatumia. Nilipoyatumia usiku wa siku hiyo hiyo, nikasikia kishindo tena. Akaniambia piga magoti, maana nilimpigia simu. Nikamwambia unasikia kelele za bati? Akaniambia yeye. Nasikia. Yaani watu wanafanya ngai. Kwa hiyo ukiwasha simu, ukipiga simu namwambia sikiliza. Akaniambia piga magoti. Nitaje jina la Nabii Esther. Muombe Mungu wako. Piga magoti. Omba Mungu wako. Ila taja jina la Nabii Yesu. Just sikiliza vizuri. Ndio. Taja sikio. Ndio. Nilipofanya hivyo nilisikia. Hebu aliye kuelekeza yuko mtanga. Yuko. Naomba cha. Nilipofanya hivyo nikasikia kishindo kama mtu anashuka chini. Sikukisikia tena mpaka leo. Tafuta nauli umuone yule mama Esther tu ukashuhudie. Tafuta nauli ukamuone live tu.